amekaa na huyu Shakaola, shamba yake ni Shakaola. Hembi bwana yangu alipotea wiki mbili. Huyu ni Shakaola, munipe ruhusa nimshike. Eh? Wewe toka. Ngoja kidogo. Toka. Ngoja kidogo. Huyu shamba yake ni Shakaola. Shakaola. Ngoja kidogo mami. Shakaola. Mja wangu alipotea. Mimi nafikiria ameenda kazi. Kumba hajaenda kazi. Kumba hajaenda kazi. Wanasema mwili yake imepatikana kwa shamba ya huyu. Bwana yangu amekufa, anaitwa James. Mwenye mmejengua juu ya mwisho wa tatu. Pole mami, pole mami. Niko na uchungu, hata sitaki. Tulia. Chifu mmekaa, nyumba kumi mmekaa na huyu. Eh? Mko hapa. Huyu ni Shakaola, aende. Aende kabisa. Okay mami. Ofisa mimi sitaki kusikia. Sitaki kabisa. Okay mami. Itabidi tumenisikia. Ni uchungu, watoto hawana chakula. Hawana uchungu. Okay, najua ni uchungu. Just tueleze unaitwa nani kwanza? Mimi naitwa Masi. Masi. Yes, hello guys. It's Oman Dangulo official. Yeah, niko hapa. Niko fiti, niko kwa boma ya dada yetu mjane hapa hivi. Ambaye akona huzuni, ndio akona huzuni. Hata kama ni wewe guys hapo nje. Naweza kuwa na huzuni kwa sababu kulingana na vile amenieleza mambo machache, ameeleza ya kwamba yeye kuna vile alikuwa amejua bwanake ametoka kiasi, atatueleza. Alikuwa amejua bwanake ametoka kiasi, hakuwa anajua bwanake ameyakuta mauti yake. So manze, hata kama ni wewe hapo nje utashikwa na huzuni. Hata some of you can faint, some of you hata unaweza kufa in the process juu unasikia kuna mtoto mchanga. Mtoto mwenye hata hajajua bado baba yake ni nani. Hajajua wazazi wao ndio wazazi wangu. Yeye ako tu bado ananyonya. So unapata ni vigumu sana kuelewa mambo kama hayo, but we hope hapa hivi hata kama uko hapo nje unaweza mpatia tu just moyo, unaweza mpatia just word of encourage juu unasikia amenieleza ya kuwa hata alikuwa anataka kwenda kujitupa kwa mto. Sasa nikamuuliza kujitupa kwa mto, nikampatia advice kujitupa kwa mto na bado kuna mtoto, watoto wadogo wanakutegemea. Mwingine bado ananyonya, mwingine ndo ako shule saa hizi, na mwingine umesema ndo ameanza kutembea. Mwingine na wasema ndo ameanza kujojoa maneno. So tuko hapa kumsikiza. Kwanza utatukumbusha tu jina lako. Tukumbusha jina lako juu I know some of my fans pale nje wamekusahau. Tukumbusha tu jina lako waweze kukujua, then ndio tujue what next. Kwa majina mimi naitwa Masi. So Masi, tell us the story about you, story kuhusu vile umekuwa ukikaa na bwana yako. Unajua kwa hii life ndio upate maybe bwana yako. Juu unapata kulingana na uchunguzi imejulikana ya kuwa bwanako ameuliwa kupitia kwa mapenzi. Unaona? Ameuliwa kupitia kwa mapenzi plus ameng'olewa macho. Ameng'olewa sehemu zake za siri. Ameng'olewa ulimi. Unaona? But kabla afanye hivyo alipatikana kwa kulingana na vile wamemchunguza alikuwa kwenye harakati ya kupewa mapenzi. So sijui kuna vile ambavyo umekuwa ukimkuta mkivurutana kwa, unajua kuna vitu zingine zinazofanya hata bwana atoke kwa nyumba. So uweze kutueleza maisha yako yeye na yeye alikuaje, kitu kama hiyo ndio tuweze kujua at least. Unajua pia mimi niko hapa hivi kusaidia serikali kupata hiyo uchunguzi. Ndio tuweze kujua mambo yamekuwa vipi. Tukianza maisha ilikuwa tu maisha mzuri. Kapata mtoto wa kwanza, wa pili, lakini wa tatu nikiwa na mimba ndiye alianza kubadilika. Masaa anaingia leti, ukimuuliza anatoka wapi, simu akiingia ni kuchat. Hasa hapo nikaanza kujua kuna kitu inaendelea. Hasa siku moja vile akatoka akaenda, kafika saa tatu, ai, tunapiga simu inalia mtu ashike. Sane inalia mtu ashiki. Kapigia rafiki yake akasema, si tulifunga kazi kitambo. Hasa tukakaa tukaanza kutafuta ndio kwa kijiji wakasema tuende mahali fulani wanachimbua wafu. Ndio tukaenda hapo tukapata mwili yake ishaondolewa imepelekwa mochari. So vile unanieleza ya kwamba mlipata mtoto wa kwanza, guys, ukisikia kama hujasikia, walipata mtoto wa kwanza, bwana ako tu vizuri,
ukapata mtoto wa pili, bwana ako tu sawa sawa, but mtoto wa tatu ndio kulianza kuchemka, kulianza kuharibika juu bila anaeleza, you know, some of you I know you know there, nyinyi ndio tumegrow akili, mkisikia bwana ameanza kugeuka ni maybe sometimes mami kuna kitu anataka kufanyiwa na bwanake, anapata bwanake anamlenga kitu kama hiyo. Ndio. Anapata bwanake anamruka. So unapata kuna mabadiliko katika ndoa. Na hapo ndo ulianza kumshuku ya kuwa, hapo ulianza kushuku ya kuwa pengine kuna jambo na ambalo analifanya nje. Ndio hapo ndio nilianza kumshuku. Saa ingine anakuja hata saa 6 ya usiku. Saa 7, saa 8. Ukimuuliza anaanza makelele. Hapo ndio nilianza kujua kuna kitu. Na kunini ushaimuuliza, ushaimuenda tu mbele yake na ukakaa chini na yeye ukaamua kumuuliza, kumwambia tu ukweli ni kama unamshuku na jambo fulani, ama ushaimkuta tu, ama ushaimtusi ukamwambia najua unafanya jambo fulani, unajua kitu kama inaweza fanya mtu pia atoke kwenye nyumba? Nishaimwambia juu kuna message nilipata na nikamwambia. So ni kitu nyusha imuambia, ni kitu nyalijua, unajua. Sasa familia wameamua aje, familia wamesema aje juu, unajua. Wajua, tumejaribu hata kuja kuongea na familia yetu, wamekata tuingie kwenye hiyo boma. Familia yenye wamekata tuingie kwenye hiyo boma. Sijini kwa nini wametufukuza kwenye boma, but sisi hatuna ubaya. Tulikuja tu kusaidia, at least vile tumekuja, mmepata ukweli fulani kuna jambo linafanyika kwenye boma. Hata guys kama mko hapo nje, you need any help, we can come tell you huko, tuweze ku bora tu tuambie ni sehemu gani huko, tuweze kujua katika ile boma lenye kuna jambo gani, na we are free to come. Tunakuja, tunaweza kueleza jinsi na ambavyo ya kukuja, sisi kufika hapo si ngumu. So mami, Acha tufanye hivi, acha nisikuweke kwenye stress mingi. You just tulia. Le serikali imekwambia aje kwanza? Wako kwa uchunguzi wao. Wako uchunguzi wao. Please, mimi naomba tu. Unaona tafadhali, unaona kukuwa patient. Wanasemanga patient pays, unaona? So kukuwa patient ni kitu kingine mzuri sana. Mnaweza pata maybe mnasema ni yeye na maybe si yeye. Unaona? Lakini bila inaonekana ni yeye. Ndiyo. Naona. Ama kama si yeye anajua watu wanafanya hivyo. That's why amepelekwa achunguze. So just give him some time. Naona. Mimi hata kama naenda bado niko. Namba ya serikali niko nayo. That's why wamenipatia muda niweze kuwasaidia kuchunguza, kwa sababu kuna venye wameniamini. So just believe me, na kila kitu kitakuwa sawa. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. So ningependa uambie watu nyoko hapo nje, uweze kuambia jambo fulani kulingana na maisha tu yenye maisha yenye umeona tu kwa nje, na kulingana na vile umauti ambao umepata bwana yako, unaweza upatie advice gani hapo nje kulingana na vile maisha yenye umeona mpaka wakati ambapo umauti umekuja umepata bwana yako? You can give some, najua you have some wanasemanga nini, ujuzi, uko na ujuzi, yani uko na ile nini, kitu yenye unaweza ambia mtu at least afuate, na asipofuata maybe yeye itakuja mkuta baadaye. Mimi ningependa tu kuambia wamama wenzangu, katika ndoa kuna changamoto, kuna milima na mabonde, na inabidi tu ukaze, ufunge kamba kwa tumbo, uombe Mungu atakutetea. Mimi kweli nimeachwa na watoto wadogo, lakini nitaita Mungu anikuwe mtetezi wangu. Ni hayo tu. Na watoto wadogo, kuna venye uko na mtu mwenye anaweza wasaidia ama nini, ama uko tu kivyako, kazi nini? Mimi niko tu. Yeye ndiye alikuwa tegemeo jumu, mtoto mdogo. Ni mdogo, si wa kusema tutaacha uende kazi. Sasa mimi niko tu. Usijali mami. Unajua Mwenyezi Mungu mahali alipo hawezi kuacha. Na pia maybe huwezi jua nani na watch video. Huwezi jua who can, unajua somebody here or somebody out there can support anywhere. Ushangae, kwani kukuaje? Unaona? Kwani kukuaje, kumeenda aje? Mungu amenionekania. Unaona? So usijali na usijipatie pressure vile ulikuwa unasema unaweza jua. Unajua ukijua pia umeacha watoto wadogo nyuma. Umeacha watoto wadogo sana nyuma. So just angalia vile unaweza. Unaona?
siko nanipata, angalia vile unaweza at least jicontrol, just try to control yourself, no, just try to keep to cool down yourself. Jaribu kukaa na watu ambao wanakupatia advice mzuri. Usikae na watu wenye unaona wanakupatia advice mbaya, fanya hivi. Unaona? Just try to cool yourself na mambo itakuwa sawa. Amini tu Mwenyezi Mungu, mambo itakuwa sawa. Unajua mimi nasemanga kila kitu tunaachia Mwenyezi Mungu. Unaona? Kila tunaachia Mwenyezi Mungu na mambo yote ukiacha Mwenyezi Mungu. Umesema wewe ni mama wa kanisa. Wewe ni mama wa kanisa, umeokoka na best rafiki yako mwenye imesemekana yeye ndo anaua watu, pia mlikuwa mnaenda naye kanisani. That's why wanasemanga kikulacho kingoni mwako, unaona? Wamekuwa wakisema kikulacho kingoni mwako, na hiyo methali ni real, very real. Napatanga kitu yenye mtu mwenye unakaa naye ndo anakukula chini ya maji. Na mtu unakaa naye ndo anakula polepole. Mtu unakaa naye ndo anakumaliza polepole. So you kwa hii maisha usisema ati niko na rafiki, niko na nini. Ndio hata kama kuna marafiki, saidianeni tu kiurafiki, lakini mambo ya ndani don't ever ingiza your friends ama nini. Just jichukue wewe mwenyewe, jikalishe mahali, jifikirie, hii ni mapito yatapita. No. Hii ni mapito yatapita, na uwezi jua, maybe ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Uwezi jua. No. So you just cool yourself. Watu wenye hapa nje pia watakupatia some advice. Please naomba pia muweze kupatia mameito advice juu. Ako weak, unaona ako weak manze. Najua mnaelewa. Ako weak, boma ndio imetulia. Boma ndio imetulia, unaona hajui ataanzia wapi, atamalizia wapi, but we know everything itakuwa sawa. We know kila kitu. Tukiacha Mwenyezi Mungu itakuwa sawa. So mami, unaweza tu ondoka, mimi nimalizie. Naweza tuondoka mimi. Enda tu utulie. Tafadhali usifuate mambo ya watu. Nikuomba. So guys, manze mimi I hope nimemaliza hii story. Story nimeamua kuachia serikali juu walikuwa wamenipatia only last chance ya kuongea ya kujaribu kuongelesha, kwa sababu hawa watu walikuwa wameamua kumaliza umama na wangemaliza kwa mkono yangu. Guys, pengine hata mimi ndo ningeshikwa. Mimi ndo nilichukulia kazi na siku kitu ya kwanza nilichukulia tu kazi kwa mkono yangu, na sikuita any serikali ama sikuita nini. Nilichukulia tu kwa mkono wangu nikaenda kuchimbua. Pia mimi mwenyewe fingerprints yangu ikapatikana. Fingerprint yangu akichunguza hapo napata fingerprint yangu kwa mguu ya huyo mfu. Sasa ikapatikana pia mimi kama ingeonekana kwa kamera ati mimi ndo nilienda nikainua juu, wangesema ni mimi. But nashukuru Mwenyezi Mungu amenisimamia. Pia baada nimekuwa na kesi, nashukuru Mwenyezi Mungu amenisimamia kwa hii mambo, at least hakuna jambo limenifanyikia, na kila kitu ni Mungu tu na pia maombi yenu hapo nje. Yeah, so nadhani ndazidi kufuatilia kupitia kwa simu tuweze kujua mambo yako na magani. But guys, kwa hapo nje, guys, continue subscribing, msisahau kuniombea pia. Yeah.